Muungano wa maafisa kliniki kutoka kaunti tatu za Ukambani walikongamana mjini Wote, kaunti ya Makueni, na kufanya maandamano wakisisitiza kuwa hawatakomesha mgomo wao hadi pale serikali itakapowasikiza. Michael Mutinda anatuarifu zaidi. Maafisa hao wa kliniki kutoka kaunti za Machakos, Kitui na Makueni wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wao Peterson Washira wameshikilia kuwa wataendelea na mgomo hadi masuala 10 walioibua yaangaziwe na serikali. We will not go back to work. We shall not sign any return to work agreement until we amicably find a solution to those things, and then we can go back to court and we can file a consent so that we can go back to work. Kati ya masuala wanayolalamikia ni kusawazishwa kwa mishahara, kulalamikia kupunguzwa kwa mishahara ya maafisa wa kliniki wanagezi, kati ya masuala mengine. We negotiated for the risk allowance of 15,000 and it was signed by the CS Kagwe. That has not been implemented to date. And we have said we are not signing any return to work agreement without the enhancement of the health risk allowance. This 1 year contract extension, we were supposed to be absorbed. After the 1 year contract was over, which has already expired in May this year, we have not been absorbed. What we are hearing is just a cycle. We have been taken a cycle to cycles. We have been told to continue with the next 2 years, to complete another 3 years, to make to 6 years. We want people who can obey the law and respect the space of each other. Clinic officers are agitated. Na wako na right ya kuongea, hatutaki kusikia watu hawajalipwa, hatutaki kusikia watu wanapigiwa masimu. Walifanya maandamano kutoka uwanja wa mapumziko wa Wote hadi katika afisi za gavana wa Makueni. Gavana Mutula Kilonzo Jr. akisema masuala mengi yaliyoibuliwa na maafisa hawa wa kliniki yanaweza kutatuliwa. The things that you are asking, niliuliza why is this a problem? The 15,000. Nikaambia mja sign CBA, nikasema pass, simu sign tulipe. Because I don't see the problem, really. And if the amount is 900 million, you said, that's a drop in the ocean, yes. Considering the amount of money we are spending on tours in the world. Mutula Haida anasema ukosefu wa fedha za kutosha katika serikali za kaunti umesababisha serikali hizo kushindwa kutimiza matakwa ya wahudumu hawa wa afya yanayofaa kutekelezwa na serikali za kaunti. As you agitate for better pay, nataka muanze kusema kaunti zipatue pesa nyingi sana. Kwa sababu sisi ndo tunawaajiri. Members of National Assembly wakijiongezea, nyinyi hamsemi huko kuna shida, kwa sababu hizo ndo tunafaa kupatiwa tuongezee mshahara. Mgomo huu umeingia siku ya 65 leo. Michael Mtinda, Runinga Citizen, kaunti ya Makueni. Maafisa tabibu wameandamana kutoka bustani ya Green Park hadi ofisi za Wizara ya Afya hapa jijini Nairobi wakiitaka serikali kusikiza matakwa yao. Wakizungumza nje ya ofisi hizo, wameitaka Wizara ya Afya kutekeleza mkataba wa makubaliano na kuondoa upendeleo katika sekta hiyo. Wanataka serikali kutowatenga na kuwapa marupurupu ya mazingira magumu, ajira ya kudumu, bima ya afya miongoni mwa mahitaji mengine kama wafanyikazi wengine wa serikali. Today we are here to fight for professional dignity. We are here to fight for professional respect. And that is why we have come out as all the health unions. Because our people are being indignified. We are discriminating our UHC workers. We are discriminating our CHAP workers. We are discriminating our UHC interns. We are discriminating the national TB and HIV program. And we are here to tell them, end discrimination. Sema, end discrimination. End. Hatutarudi kazini kama hawajatatua hilo. La pili, kabla ya serikali hii kuja, walisema wakija wataweka kila mmoja aliye katika kandarasi, watamweka katika kandarasi za kudumu, si ndio? Kwamba watalainisha mishahara za kila mmoja. Watafanya nini? Watalainisha